Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa FM African Documentary. Natumai upo popote ulipo na popote ambapo umekuwa ukituzazama ukiwa. Leo kasisi Pastor Ezekiel alipata kufikishwa katika mahakama ya Shanzo kule katika kaunti ya Mombasa, kesi yake ikipata kusikizwa na maafisa wa polisi kuweza kuomba kuendelea kumshikilia kwa siku 30 kama walivyokuwa wameomba hapo mwanzo. Ila kesi hii ya Pastor Ezekiel imeweza kuchukua mkondo mpya baada ya koti kukataa kuendelea kumshikilia kwa siku, kukataa maafisa wa polisi waendelee kumshikilia kwa siku 30 na kuomba ya kwamba wamepatiwa mpaka siku ya Alhamisi ndipo wapate kumwachilia Pastor Ezekiel Odero. Ila maafisa wa polisi wameweza kutoa ushahidi upya dhidi ya kasisi huyu, na kati ya ushahidi ambao wametoa ni ushahidi ambao unamweka Pastor Ezekiel katikati ya mauaji ya Shakahola. Na kando na mauaji ya Shakahola kuna tuhuma zingine pia ambazo zimepata kutolewa dhidi ya Pastor Ezekiel Odero, ikiwemo tuhuma za kuweza kulaghai watu pesa akitumia njia fiche kujifanya kasisi. Na kando na kulaghai watu pesa, pia wamesema kwamba Pastor Ezekiel amekuwa akitumia kanisa lake kuweza kusafisha pesa ambazo ni pesa chafu, kulingana na tuhuma kwamba Pastor Ezekiel amekuwa tajiri sana na ana hela mingi sana kwa muda mchache, ambayo si kawaida ikilinganishwa na makasisi wengine. Makasisi wengine wameanzia mbali mpaka kufika hapa. Yeye kaanza mwaka wa 2019 na sasa ni mtu anamiliki mali ya mabilioni ya pesa hapa nchini Kenya. So maafisa wa polisi wanadai ya kwamba wamekuwa na shauku dhidi ya maisha ya Pastor Ezekiel na mahali ambapo anatoa urithi na utajiri wake ambao alionao kwa sasa. Hivyo wameanzisha uchunguzi dhidi ya mali yake, na wanasema kwamba wanaamini Pastor Ezekiel yupo kwa kikosi ama niseme cult kwa lugha ya King'eng'e, ambayo ni cult ya kuosha pesa ambayo inatambulikana kama money laundering in English. So they are implicating that Pastor Ezekiel pamoja na wengine ambao wamekuwa ni circle yake ya karibu imekuwa ikiosha pesa. Hila swali ni je, mbona msiamini? Tunaambiwa, Biblia inatuambia, nitarudia hili, Biblia inatuambia God owns silver and gold, every riches belong to God. So why now you try to taint this guy, a man of God who has been preaching the gospel? Mseme he can never afford such riches by only preaching the gospel. They are claiming that the guy has been washing money, and they are implicating him on a cartel or a cabal of pastors that have in recent years been involved in some certain money laundering schemes. People like Kamlesh Patin who opened churches in Kenya and hid themselves behind religion only to be stealing from unsuspecting Kenyans and be stealing from government. You know, Kamlesh Patin was a pastor who stole money from Moi's government until the government was going broke. So they're saying we are wondering where this man of God is getting his money from. So we have to dig deep. If he is not getting the money through money laundering schemes, then he has been sacrificing his people to certain dark forces so that he will get the riches. And they believe that Pastor Ezekiel has been involved in some Illuminati's kind of thing. Which is something that I totally disagree with. I have always said that we can be rich by preaching the gospel. We can be rich by just being you. You get? You can just be rich by having a certain belief, and wewe simama na pala ambapo ulipo, amini kile unachokifanya, and at the end of the day things will align and your stars will align. Something that is very rare
for some people to believe in this country. Let me tell you, and I will give you one example. You know, we have all, mostly in Kenya, we have come from different backgrounds. And mostly some have come from Luo, some have come from Kalenjin, some from Kikuyu community, Meru, Tharaka, where else, Mijikenda. Now, let me give you an example. Today, work hard. Go leave your hometown. Go to town. Leave your home. Leave your ushago. Leave the place you are birth, the place where you are born, or your ancestral land. Go to town. Just stay there. Work for 2 or 3 years. Buy yourself a car. Build yourself a home. Then go to the village. Listen to the rumors. Huyu amekuwa mtu wa shetani. Majini. Alitoa nyanya yake kafara 1922. A lot of nonsense. That's what they are trying to paint Pastor Ezekiel's name. Because amefaulu, sasa angefaulu in a correct manner. Fanya kusubscribe. This is Celeb Corner K. This is FM African Documentary Stories. See you in the next one.